Hii ni Fumo 255, tunakuletea update za michezo na burudani, na kubwa ni kuhusiana na timu ya Young Africans katika mchezo wake uliopigwa nchini Afrika Kusini, mchezo wa kirafiki. Kumbuka ni dhidi ya timu ya Ujerumani inayoshiriki Bundesliga. Nafasi ya 11 imemaliza timu hii ambayo naizungumzia hivi sasa ni FC Augsburg, katika mchezo ambao Young Africans wamepata goli moja la Jean Baleke. Namzungumzia mshambuliaji wa Young Africans Jean Baleke, amepata goli moja safi na murwa, kama unavyoweza kulishuhudia hapo, ni goli matata, goli ambalo hakika goli la kichwa, lakini limeleta utofauti wa kuonyesha kwamba Young Africans haijaenda sokoni bure bure. Imepata mchezaji makini, mchezaji mwenye utulivu wa juu, mchezaji ambaye cross moja tu anatupia goli. Huyu ni Jean Baleke. Unaweza kujiuliza imekuwaje Simba Sports Club wakaamua kuachana na mchezaji huyu ambaye ni muhimu, ambaye alikuwa na uhakika kwa kuhakikishia shia magoli ndani ya kikosi cha Simba. 10 plus ni jambo la kawaida kwake, nazungumzia magoli 10 kwenda mbele. Huyu ndio Jean Baleke, mchezaji ambaye anatarajiwa kufanya makubwa, wonders, katika mchezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hakika Young Africans imepata mchezaji kweli. Hakika usajili wa Young Africans kwa Jean Baleke bila shaka ni usajili unaolipa. Unaweza mwenyewe ukazungumzia kuhusiana na hilo. Unaweza ukaangalia ni kwa kiasi gani timu ya Young Africans ilivyo struggle kidogo tu dhidi ya FC Augsburg, lakini kwa usajili waliofanya imeonyesha ni timu ambayo ina uhakika wa kupata matokeo chanya ndani ya kikosi. Na huyu ndio Jean Baleke. Tumemuona Clotus Chota Chama Mwamba Lusaka, tumemuona Stefan Aziziki, na hapa tumemuona Jean Baleke. Hakika huyu hakuimbwa sana, lakini matunda ya Baleke yatakuwa ni makubwa kuliko matarajio ya walio wengi. Unaweza ukajiuliza mara mbili mbili ilikuwaje Simba wakamwacha Baleke, lakini mimi bila shaka sina la kusema katika hilo zaidi ya kusema tu Young Africans hapa wamevuna dodo, ama wameokota dodo jangwani. Hakika Jean Baleke atakumbukwa ni vizazi na vizazi ndani ya Young Africans katika msimu ujao, maana peni yake itakuwa ni peni ya dhahabu, wino wake utakuwa ni wino wa goldi. Hakika matokeo yatakuwa ni kunyanyasa tu kwa makipa wa timu pinzani. Mimi sina mengi, tuachie na hilo. Unaweza tu subscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, Facebook Fumo 255, Instagram Fumo 255, ukatupia comment yako hapo na ukaeleza namna ulivyoshuhudia mchezo huo. Unawaza ukasema tu, je, Young Africans wanaweza katetea taji msimu ujao mbele ya Jean Baleke, Clotus Chota Chama na Stefan Aziziki, Pacome Zuzwa, Maxi Nzengeli? Hakika Young Africans itakuwa ni ya moto kulikweli. Sina la ziada, comment hapo, tupia like zako hapo, subscribe hapo.